Yes guys, kwa hiyo ukifungua utakutana na hizo option mbili, Google ama Facebook. Mimi nitachagua Google, natumia email za Google ili ziweze kuhusika kwenye issue. Nikishachagua email nitaandika jina langu, nitaandika jinsia na picha. Baada ya hapo naweza nika next. Okay. Yes. Kwa hiyo nitapiga kwenye next ili madi kuanza kulifungua faili langu. Nikishafungua hapo nitakutana na hizi categories. Yaani nataka video za design gani. Kwa hiyo nikishafungua nita next. Ndio nitaanza kuingia kwenye faili. Hizi ni video ambazo naweza zikakuingizia coins. Hizo coins unabadilisha baadaye zinakuwa pesa, ndio jinsi wanavyofanya. Ya, kwa hiyo kama unavyoona profile langu hapo nimeingia kwenye mi, hicho kidoto cha chini upande wa kulia, chini kabisa hapo mi. Kisha ingia mi, nitaenda kuangalia pesa kwa sababu nishaanza kuitumia, itaingia juu kabisa kule kwenye exchange hiyo wallet. Yaani kishaingia kwenye wallet hapo itaonekana jinsi kama unavyoona kwa sababu mimi nishaanza kutumia, nimetumia ofa nyingi sana. Kwa hizo ofa zilizobakia ni hizo hapo hizo. Kwa hiyo ukiingia katika wallet yangu ya hapa cash hapa utakuta hizi nimepata ni asilimia 99 ya dola, ni kama 2200 hivi. Kwa jinsi ya kutoa utaingia kwenye Aza, kuna kama unatumia PayPal au unatumia njia zingine. Kwa hiyo mimi natumia nitatumia issue njia ya phone number. Kwa hiyo phone number hapa nitajaza namba zangu hapa, kwanza hapo unaweka nchi. Hapa chini hapa unachagua mtandao ambao unautumia, alafu chini kabisa ndipo utaweka namba zako. Kwa mfano hapa inabidi tutoe mfano, tuweke tu namba za aina yoyote ile. Yes, hapo confirm. Kwa hiyo hapo ameniandikia hadi nitimize dola 10, yani ni shilingi 1018. Naona itakuwa na change moja kwa moja 1018, na maana kwenye 1018 mimi ndo nitapata hiyo sasa 1018 ndipo kama nitafikisha hizi asilimia kubwa. Na maana hapa ni juhudi zako na muda wa kutosha kuweza kufanya kazi hii, kutazama video unapata coins unabadilisha, na kuna mambo mengi pia unaweza kucheza game, ukachati na watu, cheza na game pia unaweza kupata pesa. Na ninachokushauri kisha download ile file, kuna offer ambayo inatokea kwamba ukipata coins 1000 unapata 100. Hiyo offer inabidi usubirie hadi utimize coins nyingi sana ndipo uitumie hiyo offer. Mimi nishaitumia tena, ina maana subiria offer nyingine. Kwa hiyo hapo unaweza kupata pesa, muda wako ndio pesa yako. Hapa siwezi nikaangalia hizi video kutokana na issue za copyright ni ma community. Kwa hiyo itabidi nikata. Lakini ukiangalia hapo utaona point fulani kwenye hicho kijagi. Nadhani hicho kijagi unakiona chini hapo. Nishatoka tayari. Kuna kijagi chini ya. Kwa hiyo utakuwa unapata. Na kama nilivyosema kucheza game unapata pesa, utaingia hapo kwenye reward. Hapo ukishaingia hapa chini kabisa huko kuna sehemu ya kucheza game. Unaona hapo imeandika ni dola 10 reward yake. Kwa hiyo ukibahatika unaweza kupata dola 10 ukicheza vizuri game. Kwa hiyo leo nahitaji nizungumzie njia hii jinsi gani unaweza kupata pesa kupitia inaitwa clips hiyo ndio hivyo nishasahau tayari. Kwa hiyo ndio hivyo, sawa, subscribe, like na kushare, comment.